Haya. Yo bro akango tapia vinda dela corona. Mm. Mano na kweli sio kuma. Hai mono. Hayu nezo kwata nayo zo kwata kamiongo 5 kao kama mano na banga ni vibande chavu wa hotelini. Mm. Ana na liko hotelini. Mm. Kona thine the mwana onge obete time mwana ye mwanake. Mm. Hai mano ambia ni mwana akwa India America. Imagine ambe angule ni kingucho me watu ndutu nini beto ambe ni tewe mbelo ni yake kaze kwa kona konde aigwa moyo mano na thine dia na zina na zini na uchoma na ngima wa kwa registani choma na ngima imagine choma na ngima mano ana jitu jini situyana wili ikana ni tumbeneza nda hai mano na mino ya aina mino ya chipsi ana mino choma neza choma cha kwa na mino mina na gunwa jini zi ambe mano jini zi ambe na gunwa neza na kuna mano na mina Ayo ya gele ndi kunwa. Ayo imanji ni mwano. Eyo opena ya hapa lukande. Ayo opena ya hapa lukande ya inaadhe ya. Noza opena. Ayo nazizi ya naadhe ya kayo mwano ndegede yadu. Naadhe ya mwondu anduoka mwano na nini ya. Mwano waki. Ayo mwondu anduoka mwano ambia nukwe kanga na mwaka.